anaungana na wenzangu, all those criminals who are selling fake fertilizer must be treated as economic saboteurs. They are committing economic crimes. Na wakipatikana, they must face the full force of the law, regardless of their status. Kwa sababu ile kazi serikali ya Kenya Kwanza, ikiongozwa na Rais William Ruto inafanya, ni kujaribu kuhakikisha kila mwananchi ana chakula ya kukula. Na mimi naomba Mungu aliye hai, kama kuna watu karibu na Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Naibu wa Rais, na kule bunge tunakofanya kazi, kama kuna yeyote amehusika kuleta mbolea gushi, naomba Mheshimiwa Rais anawe mikono kama Pilato, awaachilie watu waende nyumbani. Kweli si kweli? Huwezi leta kokoto, mchanga, kinyezi cha punda na mkojo wa mbuzi kuuzia watu wa Kenya. Mimi na Mheshimiwa Wakoli tumekubaliana. Mimi kama senator wenu nimewaletea milioni 121 ambazo zapatia county government badilisha na watu yake hapa wanunue fertilizer. Ni okay mambo mzuri ya fertilizer kweli. Na mkera ga badilisha Mheshimiwa Speaker ambaye ako kat safari ya kuunganisha wabunge na kuhakikisha ya kwamba pale bungeni tunaongea sauti moja bila kuangaliana kwa macho ya ukabila ama mirengo ya kisiasa. Me graduate, tumeacha mambo ya siasa ya mudo wito. Kana mure wa mudo wito. Mtu ambaye anatusaidia ndiye mtu wetu. Hii kabila si kitu kwetu tena, hasa hapa kwetu Nyandarua. We are looking at leaders who can transform, leaders who have a vision for this country. Nimeona appointment za Ministry of Education. Na hazijanifurahisha hata kidogo. Because in this country, we have over 47 tribes. Watu wamesoma na Mungu anawapenda wote. Those communities must reflect in the appointments in the Republic of Kenya. Haiwezekani kuwa ni watu wachache peke yake wako kila mahali na wengine wanakula kwa macho na kusaga meno. Na wiki chache zilizopita, kumesemekana kwamba dunia yote shilingi ya Kenya ndio imepata nguvu kabisa. Kwa hivyo tunashukuru. Bei ya mafuta imeendelea kushuka na mambo mengi mengi imeendelea. Kwa hivyo tunashukuru Rais, na ninataka kuwahakikishia kwamba kibiashara tumesimama vizuri. Tusiangalie pesa sana. Naomba mimi kama mama county, especially doctors wale wa hii eneo yote ya Kenya, please go back to work. Hiyo ingine tutaongea. Hiyo ingine ya pesa tutaongea. Pesa ni Mungu tupea. Hii serikali tulichukua wakati ilikuwa wakati mgumu sana. But now at least there is hope. Hata nyinyi kwa nini mnakaa na roho ya Firauni? Na moyo wa Firauni yule magia ginya kale hero shiura. Maleta kule hero shiura. Nigeza madhodeke adwa Kenya. Sidio?